Gavana wa Busia kukataa kunipatia nakala fulani ambazo nahitaji kutekeleza kazi yangu kama mtu ambaye anakagua miradi ya serikali na kuhakikisha kwamba serikali ya kaunti inafanya kazi kulingana na sheria na pesa za wananchi zisipotee. Hizo nimenyimwa hizo nakala, ikabidi mpaka niende kotini na kesi inaendelea. So leo tulipokuwa natoka kotini, nilipokuwa nimekuja hapa karibu na county assembly nikipita, nimekutana na kundi la vijana wakaanza kupiga gari langu na mawe. Na mimi nadhani hii si kitu ya kwamba vijana walikuwa tu wanatembea wakakutana na mimi wakaanza kunipura mawe. Wamenipura mawe kwa sababu na wametumwa. Na kwa vile kesi yangu ni kazi ya mimi na gavana, sina wasiwasi kwamba ni gavana ndiye ametuma vijana kunipiga mawe. Na hiyo ni siasa ambayo si siasa kulingana na sheria. Mimi sikumpura mawe, mimi sikumtusi kwa matanga. Mimi nilienda kotini kusema kwamba nimekuandikia barua 12 unipe karatasi kadhaa, umekataa. Na nikiangalia nakala budget ya serikali pesa zimepotea. Na kufika sasa karibu bilioni 2.3 sijaona kwenye kule zimetumika. So kupigwa hii mawe mimi sina lingine bali kusema ya kwamba ni gavana Otuoma ametuma hao majangili kunipiga mawe. Na sasa mimi naona kwamba mambo ya kujaribu kuwa diplomatic na ndugu yangu Otuoma haiendi mahali. Lakini mimi siasa yangu sio kutusi watu kwa matanga ama kwa mikutano. Mimi siasa yangu ni kufuata makaratasi. Na nataka wanipewe makaratasi zangu na niendelee mbele. So kwangu mimi ambaye inatendeka ni kinyume cha sheria na haitanitisha. Nishaona makubwa kuliko haya, haitanitisha. Hata kwa hii mdomo yangu sina meno 10, walinivunja kichwa nikashonwa. So wajue tu ya kwamba hawatanisimamisha. Mimi nichaguliwa na watu wa Busia kwa kuhakikisha kwamba pesa yao haipotei na haitapotea, na mwenye ameimeza ataitema na ulimi na meno. Hapo ndio tumefika saa hii. So ni hayo tu ndio nitasema. Labda uharibifu wa magari imekuwa kiasi kipi? Wanapiga watu. Gari lilipigwa ikavunjwa kioo moja na kupigwa kando jiwe kubwa. Lakini kwa sababu hii gari hii aina ya Probox mwili wake ni ngumu, haikubondeka sana. Lakini tulitoroka tukakimbia tukaingia agriculture training center. Sasa naona afisa polisi wamefika, nitataka kuarifu alafu tuone vile nitatoka hapa nikienda. Labda unaona kwamba kitendo hiki ambacho zimekutendekea ni kwa sababu serikali ya county government inaona kwamba inaenda kuwashinda kesi? Sijui ni kitendo cha nini, kama wameogopa kitu fulani. Unajua kukataa kunipa makaratasi nakala ambazo nina haki kupata kama mwananchi wa Kenya, hata sio kama seneta, kama mwananchi wa Kenya, uninyima hizo makaratasi, hizo documents, ni kwamba kuna kitu wanaficha. Na sasa wanajaribu kunipatia vitisho niogope kuja hapa. Lakini mimi ni mzaliwa hapa, mimi ni Mkenya. Sioni vile mawe itanzuia kuingia town ya Busia ama kwenda mahakamani. Na hiyo kesi tutaenda mpaka mwisho, mpaka yaamuliwe na mahakama kama nina haki kupata hizo makaratasi ama sina haki kupata hizo makaratasi ambazo zinaonyesha vile pesa ya kaunti imetumika. So ushauri wako kwa vijana ambao wanatumika kuendeleza siasa mbovu? Mimi naomba tu vijana wasitumike vibaya, kwa sababu hiyo vitu kama hizo wanaweza kuumizwa. Na kama ni kutafuta vijana, hata mimi naweza kutafuta vijana na itakuwa kuharibu mtu. Sisi tunataka watu wakae na amani, sio kufurugana. Na Kenya katika sheria inasema kama umekasirika, kama unaona kwamba umefinywa mahali ama hujatendewa haki, unaenda kwa polisi, unaenda mahakamani, lakini ukichukua sheria mkono wako kupiga mawe. So mimi naomba vijana wawe na maadili, wawajibike, wajue kusikubali kutumika vibaya. Na hii ambayo ninapigania itawakoresha wakae kukaa kuhakikisha kwamba pesa yao inatumika vizuri, ndio itawanusuru kwenye maisha mabaya yenye wanaishi sasa hivi. Umaskini ambao huko Kenya hii na hapa Busia umeletwa na wizi wa viongozi, sio maskini umeletwa na Mungu. So elewe kwamba ile inafanya ni kuwasaidia wao, sio kuangamiza. Na wakipewa shilingi 10, 100, 1000, 1500 haitawasaidia. Ni lazima tuamshe huu mji ung'are vile unavyotakana kung'ara.